amesema nini? Unajua mama amesema anataka kunipeleka boarding na mimi sitaki. Mimi nakuuliza kwa nini shule ndio inasoma? Unapita hapo kama uone kuna zingine zinazopita. Pole pole boss. Sasa ni nini umeweka? Hakuna vitu mbaya hapo ndani. Mwingine vitu zako zako hivyo? Eh. Unataka aje tena stream marizana? Kevo, right? For your first delivery. Boss.
I'm sure na joyo si unga ya gari umebeba. So ukiingia through the gate, utawezea ndani. Sawa boss. Leila, ulisema ukorende. Prove me right. Sawa boss. Wewe. Mpita aji hapa. Unaenda wapi? Kuja hapa. Sisi nakujua wewe. Unaenda wapi? Nilikuwa nimeenda. Kuna nini? Kuna mtu. Mtu amefanya nini? Kuna mtu. Ni nini umebeba? Unajua nyinyi siku hizi ndio mna. Ngoja kidogo. Hello? Sawa, sawa. Huyu ameenda wapi? Thank you.
What? Hello?